dalili nyingi za wazi huwa zinatokezea, kama kupatwa kwa mwezi hata kupatwa kwa jua. Dalili nyingi za wazi huwa zinatokezea, kama kupatwa kwa mwezi hata kupatwa kwa jua. Pia na haya maradhi yanotoka na kungia, antukumbusha Mwenyezi masiku yakemea. Pia na haya maradhi yanotoka na kungia, antukumbusha Mwenyezi masiku yakemea. Tuwe makini kwa hili lilotokea, masharti tufateni yote tuliyowekewa. Hivyo na tuwe makini kwa hili lilotokea, masharti tufateni yote tuliyowekewa. Mikono tusafisheni kwa sabuni kutumia, mikusanyiko tuwacheni so lazima kukaa. Mikono tusafisheni kwa sabuni kutumia, mikusanyiko tuwacheni so lazima kukaa. Hongereni nyote wa Tanzania, kidete kuwa usoni nasaha kutupatia. Viongozi hongereni nyote wa Tanzania, kidete kuwa usoni nasaha kutupatia. Kutuhimiza nchini na tahadhari kutoa, na sisi kwa umakini na saha tumepokea. Kutuhimiza nchini tahadhari kuitoa, na sisi kwa umakini na saha tumepokea. Mungu ibariki Zanzibar, Mungu ibariki Tanzania na
na uzilinde nchi hizi mbili pamoja na dunia nzima na janga hili la maradhi hususan corona. Wabillahi taufiq wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.